Elimu ni agenda muhimu katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Sekta ya elimu imesisitizwa kwa lengo la kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa na wananchi wetu. Kwa hakika, nguvu kazi yenye elimu bora na maarifa ndiyo itakayoweza kutoa mchango muhimu wa maendeleo kwa kila sekta. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali imechukua hatua mbalimbali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini. Jitihada hizi zinazofanywa kwa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi ni muhimu sana katika kuleta maendeleo ya nchi. Lazima nikiri kuwa jitihada za pamoja kati ya vyuo vikuu vya umma na binafsi zina mchango muhimu katika kuhakikisha nchi yetu inatoa elimu iliyo bora na kuchochea maendeleo katika nyanja zote. Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa, kama vile mabango aina 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii, kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama check nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 21 ya Chuo Kikuu cha Elimu ya Juu hapa Zanzibar. Kwa hakika nimefurahi kupata fursa hii ya kuja kujumuika nanyi katika sherehe hizi za mahafali, kwani ni ishara ya uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali na taasisi za elimu, jambo ambalo ni muhimu katika kuleta maendeleo. Nakupongezeni kwa jitihada mnazochukua katika kuimarisha sekta ya elimu, ikiwa ndio ufunguo wa kuleta maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii hapa nchini na duniani kote. Tokea nilipoingia madarakani mwaka wa 2020, serikali imeweka kipaumbele kwenye sekta ya elimu kwa kuzifanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta hii ili iweze kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya Zanzibar kwa ujumla. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8, jitihada zetu hizo zimeanza kuonekana na zimeanza kuzaa matunda. Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa, kama vile mabango aina 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii, kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama check nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.